Karibu Kasazi TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za michezo na burudani, bila kusahau matukio, majanga, mikasa, biashara na uchumi. Tafadhali subscribe maandishi rangi nyekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu. Asante. Miaka 62 iliyopita, siku kama ya leo, ndio Raisi Samia Suluhu Hassan alizaliwa. Siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi Januari ya mwaka 2022, Raisi Samia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa ametimiza miaka 62. Hivyo alizaliwa ilikuwa tarehe 27 mwezi Januari ya mwaka 1959. Rais Samia siku ya leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Watu tofauti tofauti wamempongeza, lakini wengine wameenda mbali na kuandaa matamasha. Mfano Clouds FM, Clouds TV wameandaa tamasha lao ambao linaitwa Mama Day, ambao wanampongeza Rais Samia. Na Rais Samia hajabaki kimya, amewapigia simu live na amewapongeza na amewashukuru kwa kumtakia na kumpongeza siku yake ya kuzaliwa. Miongoni mwa watu ambao wametaja MC ama Mwijaku, lakini pia amemtaja waziri wa fedha pale na wengine tofauti tofauti ambao wanahakikisha tamasha hilo hapo linaendelea paka wakati huu hapa. Sasa Diamond Platnumz naye pia hajabaki nyuma, naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka 62 ama kwa siku yake ya kuzaliwa. Kaandika hivi kupitia ukurasa rasmi wa Instagram, kaandika: birthday Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kufanya Tanzania ina furaha. Sasa Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi ili wa Tanzania tuzidi kufaidika na neema za uongozi wako bora. Ameposti picha hapo unayoiona, ndugu mtazamaji, ni picha ambayo ilipigwa, ilikuwa ni siku ya wanawake pale Mlimani City, ambako walipata picha pamoja Diamond Platnumz na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kaposti picha hii hapa, kaandika: birthday Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante kwa kufanya Tanzania ina furaha. Sasa Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi ili wa Tanzania tuzidi kufaidika na neema za uongozi wako bora. Afaka ika emoji ya Tanzania. Yapi maoni yako ndugu mtazamaji? Siku ya leo ni siku ya kuzaliwa rais wetu mpendwa, shujaa wetu, Amiri Jeshi Mkuu, Rais Samia Suluhu Hassan. Ametimiza miaka 62 huku akiwa amezidi miaka 2 tu uhuru wetu. Nafahamu kwamba sisi tulipata uhuru kwa mwaka 1961, Rais Samia kazaliwa mwaka 1959. Dondosha maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja wakati wote. Naitwa Abdul Karim na Kasazi TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Karibu Kasazi TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za michezo na burudani, bila kusahau matukio, majanga, mikasa, biashara na uchumi. Tafadhali subscribe maandishi rangi nyekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu.